أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema na amani kiongozi wetu, mwalimu wetu, kipenzi wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na tunashukuru, bila shaka tumefaidika na mada ya Sheikh Muhammad Bahero. Ametupitisha katika masail mbalimbali ambayo takriban yanagusa imani zetu, na yote yalikuwa yana lengo la kutuonyesha thamani ya sisi kuwa Waislamu. Mazungumzo yote kwa ujumla wake yalikuwa yanataka kuonyesha thamani ya kutambua imani yetu na sisi kuwa ni Waislamu. Na mimi nipite humo kwamba hakuna neema kubwa ambayo mimi na wewe tumeneemeshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zaidi ya kuwa sisi ni Waislamu. Hiyo ndio neema kubwa kuliko neema yoyote. Na siku zote, ndugu yangu kijana, siku zote unachotakiwa kukilinda, kitu cha kwanza ni neema hiyo na imani hiyo. Uilinde kwa hali na mali, kwa sababu ukipoteza imani yako, ukapoteza Uislamu wako, wewe utakuwa umekula hasara kubwa sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo tutakavyoona umefanikiwa. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'an katika aya maarufu inayosoma mara kwa mara, asema ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi. Anamalizia anasemaje? Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Enyi mlioamini, mcheni Mola wenu haki ya kumcha kwake. Hakikisheni hamfi, la tamutunna, hamfi illa wa antum muslimun, isipokuwa na nyinyi ni Waislamu na imani. Ni nani hapa na uhakika wa kufa Muislamu? Kwa hiyo ni lazima uilinde imani yako kila siku. Kwa sababu iko hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye inazungumzia akhir zaman, ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yusbihu ahadukum mu'minan wa yumsi kafiran, yumsi mu'minan wa yusbihu kafiran, yabi'u ahadakum dinahu bi'arad min ad-dunya qalil. Itafika wakati mtu anaamka asubuhi Muislamu, jioni imeingia kafiri. Jioni Muislamu, akiamka asubuhi kafiri. Mmoja wenu anauza dini yake kwa thamani ndogo ya dunia. Hizo zama zijafika, ndugu zangu Waislamu? Imefika. Sasa Mwenyezi Mungu anaposema hakikisheni hamfi isipokuwa mnakufa mkiwa Waislamu, that is a challenge. Sio kazi ndogo. Hadithi nyingine ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema itafika zama mtu atakayeshikamana na dini yake atakuwa ni sawasawa na amshikamana na kaa la moto. Kaa liko katika mkono wako, ima ulishike likuchome likuunguze au litupilie mbali. Imefananishwa kushika Uislamu na kaa la moto. Ikikuunguza na litupilia mbali, umeacha dini, umeitupa dini. Lakini ukilishikilia litakuchoma, kwa sababu Uislamu unapigwa vita. Sasa hakikisheni hamfi isipokuwa Waislamu. It's not a joke. Ni aya ambayo tunatakiwa tuifikirie kwa kina, kwa maana ya kulinda na kutunza na kuhifadhi imani zetu. Na katika mambo ambayo yanakusaidia kuhifadhi imani yako ni vikao kama hivi. UDOM leo na wanafunzi wangapi Waislamu? Wengi sana. Nyinyi mmefika wangapi hapa? Ni asilimia ngapi ya wanafunzi walioko hapa? 0.015%. Inawezekana. Sawa. Kwa Mwenyezi Mungu amekuchagua uweze kuhifadhi imani yako, lakini kuna mwingine hana habari kabisa. Kwa ndugu zangu vijana, mimi mara nyingi nakuja kuzungumza na nyinyi na mada zangu zinafanana. Ninapozungumza na vijana wasomi, mada zangu huwa zinafanana. Katika mada zilizopita nilizungumza nikasema kuna mtafiti mmoja anaitwa
Tariq Suwaidan ni bingwa katika masuala ya leadership. Ameandika kitabu, amefanya utafiti na ameandika kitabu, na akasema umma wetu wa Kiislamu unakabiliwa na matatizo matatu. Nani anakumbuka haya matatizo matatu? Yazungumza katika moja ya lectures zilizokuja hapo. La kwanza ulisema Islamic behavior. Mashaallah. Wewe nianze kutoka kabisa na pochi. Ukishindwa narudisha. La pili? Sheikh. Simbazi ametoka hapo tena arudi hivi hivi. Na Sheikh anaongeza nyingine Sheikh. Islamic behavior sawa. La pili au ruba la tatu? Inahusiana na kichwa hivi. La pili ulisema ulizungumzia swala la fikra kujitambua. Thinking. La tatu inahusiana na masuala ya uamiri. Na kuibia majibu. Amiri wa tamsi, amiri sio nini, amiri wa chuo. Imamu wa msikiti. Naam, sasa tagawana pesa na mwenzake, utakubali kugawana shaka unajitahidi. Lakini yeye amejibu mmoja. Awagani nusu kwa nusu. Na atapata robo. Haya, na nataka apate riziki. Naam Sheikh. Leadership. Okay, wewe utapata 7,500, wewe bwana mpe 2,500. 7,500 2,500. Sawa Naomba muhifadhi vitu hivi muhimu kwenu nyinyi kama vijana. Ninaomba hii mpate yule ya kwako. Mashaallah, barakallahu fiki. Umma wetu ndugu zangu, kwa mujibu wa huyu bwana unakabiliwa na haya matatizo makubwa matatu. Tatizo la kwanza amelizungumzia behavior, lakini mimi nazungumzia ni identification, utambusho ambayo amezungumzia Sheikh Muhammad. Hilo ni tatizo kubwa sana, lakini tunaliona kama dogo. Tunapozungumzia identification, yule ambaye hajahudhuria hapa ana jina la Kiislamu, wazazi wake ni Waislamu, sawa, lakini hajajitambua kwamba yeye ni Muislamu. Anaishi tu, hana habari na mambo ya dini, lakini akiulizwa dini anaandika katika dini, religion, Islam, lakini mambo yanayohusu na Uislamu yuko mbali nao. Hilo ni tatizo kubwa sana katika mujtama tulionao. Tunao mabinti wangapi wa Kiislamu ambao hawajistiri mpaka sasa hivi, karne ya 14, hajui umuhimu wa hijabu, hajui kwamba ni faradhi kwake, na ana hoja nyingi za kishetani kuzungumzia hijabu, na ukimwambia anakuwa mkali. Wako wengi sana. Lakini ukimuuliza anakwambia inaitwa Aisha, anaitwa Fatma, anaitwa Maryam. Jumaa na swali, Idi nakwenda msikitini, nafunga mwezi wa Ramadhani. Lakini identification ambayo inamtambulisha yeye kama Muislamu haipo. Sasa hili sio tatizo dogo, ni tatizo kubwa katika umma wetu la wewe kujitambua kwamba mimi ni Muislamu. Ndugu zangu, kuwa kwako Muislamu sio sharaf, ni taklif. Sawa Irudi kwa Kiswahili. Kuwa kwako Muislamu sio heshima peke yake, bali ni responsibility. Wewe unachangia nini katika Uislamu? Ndio maana kuwa Muislamu, na ndio walielewa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndivyo walivyolea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu wa kwanza kusilimu alikuwa nani? Hii haina hela, ni free application ya bure. Naam, katika wanaume vizuri. Mtu wa kwanza nimesema, sijatoa jinsia. Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu. Wewe tunakupa dua jazakallahu khair, kubwa kuliko hela hizo. Kapata, lakini tunampa dua Khadija, mtu lakini mwanamume. Sawa alikuwa ni Abu Bakar. Sheikh amekupa upendeleo. Hiyo zawadi tunampa kwa sababu darasa zote kuna 6. Baada ya Abu Bakar kusilimu,
Hakuna riwaya yoyote hata maudhu inaonyesha kwamba alikalishwa chini na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambiwa sasa hivi fanya 1, 2, 3. Hakuna. Sawa, alikuwa ni mfanyabiashara. Siku ya pili kaeka timetable yake, kauza duka lake, kafunga duka lake, kaanza kuwatafuta maswahaba wengine. Bwana, una habari? Mtume Muhammad amekuja, ni mtume wa Mwenyezi Mungu, anasema hivi na hivi na hivi. Amejua responsibility yake. Siku ya pili anakwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ana maswahaba 5 amewasilimisha. Na hawa maswahaba 5 ni wale waliobashiriwa pepo. Yaani sio maswahaba mchezo, watu wazito. Anawaleta, anaambia Rasulullah, hawa wametamka shahada na waleta kuwatambulisha kama Waislamu. Hakusema ngoja mimi sihusiki, nishasilimu, watafanya mashekhe, watafanya kina nani. Alijua responsibility yake. Alielewa. Katika mifano niliyowapa kama sikosei katika chuo hichi, ni mfano wa kijana mdogo sana ana miaka 13. Nikiuliza maswali nitamfilisi Sheikh Muhammad, siulizi sasa hivi. Akatatoa anajua. Kijana mdogo sana anaitwa Arqam ibn al-Arqam. Tukijenga madrasa yetu tunaita Madrasatul Arqam ibn al-Arqam. Sawa. Hatujui kama kijana miaka 13, 14. Kasilimu. Lakini aliposilimu akajua kama Muislamu ana responsibility, identification, anajitambua yeye ni Muislamu. Akambia Rasulullah, naona tukikaa chini ya Al-Kaaba, tunazungukwa, tunazomewa, tunafanywa hivi, hatupati utulivu wa kukusikiliza. Nyumbani kwetu kuna sebule kubwa. Kwa nini tusije tukaitumia ile sebule pale nyumbani ikawa ndio madrasa? Mtume akasema fikra nzuri. Leo tukutane wote ndio ikawa madrasa ya kwanza ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye maswahaba wote wakubwa walisilimu katika madrasa ile. Imetolewa na mtoto wa miaka 13. Hajasema mimi mtoto mdogo. Alijua ana responsibility ya kuchangia katika Uislamu. Alijitambua, identification, sio jina, sio kanzu, sio ndevu, sio sijui niqabu. Ni unachangia nini katika Uislamu? Umefanya nini katika Uislamu? Una mchango gani katika Uislamu? Tuko pamoja? Matatizo 3. La kwanza, identification. Tukijitambua kama sisi ni Waislamu, tukajitahidi kuishi Kiislamu, na tukajua kwamba mimi na jukumu la kuufanyia Uislamu katika sehemu niliyopo, Uislamu utasimama. Lakini ukisema mimi ni Muislamu, lakini ukaona huna chochote cha kuchangia, yani wewe ni Muislamu tu una exist, sawa umezidisha namba katika zile bilioni 2 na wewe umo, lakini hakuna mchango wowote ambao unautoa, subhanallah, shekhe, unakuwa ni liability, unakuwa ni mzigo katika Uislamu. Na inakuwa ni mbaya zaidi unapokuwa wewe ni kijana wa Kiislamu msomi ambaye unategemewa na jamii na taifa, halafu elimu yako hiyo ukaitumia katika mambo mengine ya kidunia, usichangie hata kitu kimoja katika dini yako tukufu ya Kiislamu. Hiyo inakuwa ni hasara kubwa kuliko yule ambaye hana elimu yoyote. Kwa hiyo unazungumza na vijana wasomi, uelewe kwamba Uislamu wako na kujitambua kwamba wewe ni Muislamu si kwa jina na ubini na madhari ya khariji. Ni initiative ulioibeba, dhima ulioibeba. Kama alivyosema Sheikh, Mwenyezi Mungu alikuwa anaweza kufanya akawaokoa watu wote waliouawa, walioteswa, wa kun fayakun. Lakini ndio Mwenyezi Mungu yeye anatuambia intansurullaha yansurukum. Mwenyezi Mungu anahitaji nusura kutoka kwetu sisi. Sisi tumnusuru Mwenyezi Mungu, lakini tuinusuru dini ya Mwenyezi Mungu. Tukinusuru dini ya Mwenyezi Mungu naye atawanusuruni. Ndio mtihani ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa. Kwa hiyo ndugu yangu kijana wa Kiislamu, jitambue kwamba neema kubwa ulionayo ni Uislamu, na haitoshi kuitwa Muislamu, bali wewe unaifanyia nini Uislamu. Unaweza kuwa na maasiya, unaweza kuwa na madhambi, unaweza kuwa na kasoro, unaweza kuwa hujakamilika, na ndio tabia ya binadamu iko hivyo. Abu Mihjan Thaqafi ni kijana wa Kiislamu, amepewa mtihani na Mwenyezi Mungu, mlevi, sahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam, mlevi. Masahaba wamekwenda katika moja ya
vya jihadi. Talha kamanda wa majeshi anapita, kupita karibu yake nakuta jamaa hawezi kusimama sawa sawa. Sijakao na traffic, hawezi kusimama, una yumba yumba yani. Kajua jamaa ashapiga. Wewe unakuja kwenye jihadi umekunywa shekhe. Shughuli yako baadaye. Kama tena huyu fungeni kamba, kamfungeni na farasi kule. Kwenda kaenda kufungwa pamoja na farasi shekhe. Miguu na nini? Waislamu wameingia katika jihadi. Vita vinaendelea. Waislamu wanaelemewa. Abu Mihjan ni mmoja katika vijana mashupavu. Analia, anamwambia mke wa kamanda yule, naomba, anaitwa Salma, Salma naomba nifungue. Na hapa kwa Mwenyezi Mungu nitarudi kabla vita vijaisha, unifunge kama nilivyokuwa nimefungwa, na akija mume wako atanikuta nimefungwa. Siri nitahifadhi. Kamlilia kweli. Yule mama akamwonea huruma bwana, kaenda kamfungua zile kamba. Akamwambia naomba na farasi wa mume wako yule. Sawa naomba na farasi wa mume wako. Akajifunga kilemba ile inaitwa multham. Hata macho yanaonekana vinani vidogo tu hivi. Sheikh akaingia kwenye uwanja wa mapambano. Kwa muda wa masaa kadhaa hali ya vita ikabadilika. Waislamu wakawa sasa wanashinda. Kabla hawajafikia mwisho akakimbia. Kaja akamwambia Salma nifunge, rudisha farasi, kamfunga nifunge. Kweli akafungwa. Anakuja mume wake kamanda Talha. Anasema, anamhadithia sasa mke wake. Anasema imetokea kitu cha ajabu sana. Vita tulikuwa tunaelemewa. Amekuja mtu hatumjui, amejifunika sura yote, halafu farasi kama wa kwangu. Sasa sijui ni malaika yule. Ni malaika ametumwa na Mwenyezi Mungu au? Sasa mke wake anacheka. Sasa unacheka nini sasa? Kaambia wewe huyo sio malaika, wanasema yule pale mlevi wako yule pale. Mimi ndo nilimfungua. Huyu huyo ndo aliingia. Subhanallah. Anakwenda anamwangalia yule bwana, anaomba radhi. Akaambia kuanzia leo wallahi sintokuchapa kwa sababu ya ulevi. Kuanzia leo hii, kwa kazi uliyoifanya ya kunusuru umma. Na yeye akasema na mimi ya Saad, kuanzia leo sitaonja tena pombe. Sitagusa tena pombe. Unaona kwa hii hali ambayo imenifikia na makosa ndio yafanya. Shahidi katika kisa ni nini? Kwamba huyu ni kijana wa Kiislamu maftuni, yani ana fitna ya pombe, ana kasoro, lakini haikumzuia kuona uchungu wa dini yake na kuipigania dini yake. Sasa wewe unaweza kuwa na mtihani wowote ule. Wote tuna mitihani hapa. Mimi ningekuwa naangalia mitihani yangu, wallahi nisingekuwa daia. Ningekaa nyumbani tu, kufanya biashara, kufanya shughuli zingine. Kwa sababu gani? Najijua kasoro zangu mimi. Yani watu wanavonisalimia, wanavoniheshimu, sawa. Nasema tu Mwenyezi Mungu wasamehe kwa sababu hawajui ambayo ninayo mimi. Sawa, na wajalie katika dhana njema na mimi. Lakini hakuna asiyekuwa na kasoro. Sasa wewe kama kijana wa Kiislamu una kasoro zako, lakini ukitambua na ukijitambua wewe ni Muislamu na una nafasi na una mchango, wallahi utachangia katika dini yako. Shida kubwa tulionayo vijana wa Kiislamu, tena wasomi, hawako tayari kujitolea katika masuala ya dini. Volunteerism haipo. Napeni kisa kimoja. Nimesimuliwa na profesa, yuko hai mpaka sasa hivi na Mwenyezi Mungu ampe uhai. Siwezi kumtaja kwa sababu ya vyombo hivi. Mpaka sasa hivi yuko hai. Yeye ni profesa, alikuwa katika chuo kikuu cha Dar es Salaam, miongoni mwa profesa wakubwa kabisa. Wakati inajengwa KCMC. KCMC tunajua maana yake ni Kilimanjaro Christian Medical Center. Imejengwa na kanisa. Imekamilika, hawana wataalamu, hawana maprofesa, hawana madaktari. Utaanzishaje hospitali kubwa kama ile? Anasema wakakaa wasomi wa dini nyingine hiyo na maprofesa, wakachukua likizo bila malipo serikalini. Sisi tunatomba likizo sijui ya mwaka mmoja, sijui miaka miwili bila malipo. Tutarudi baada ya kumaliza kazi yetu. Wakaenda kujitolea kule. Madaktari shekhe, daktari bingwa, maprofesa wanaosomesha masuala ya medicine.
kule hawajataandaa hata nyumba za kulala walimu, wakawa wanalala kwenye dormitories. Kwa hiyo wanalala kwenye mabweni. Kwa sababu gani? Wanajitambua na wanatambua kile ni kitu chao. Na sasa hivi ni moja katika hospitali kubwa Tanzania imeanzishwa kwa wasomi wasiokuwa wa Kiislamu kujitolea katika dini yao. Sasa profesa akaja baadaye akatoka kule akahamia kwenye chuo cha Kiislamu. Mwaka wa mwisho wanafunzi wanaosomea ualimu kwenye graduation, wamekuja wazee kutoka Uvinza huko Kigoma. Wazee wamejikusanya, wamechangishana, wamejenga shule yao kule. Sawa wamejenga primary na secondary. Kwa nguvu zao shekhi za shilingi. Watoto wao wasome katika shule ya Kiislamu. Wakaja wakasema jamani, wakawa wanatembea, tunaomba tusaidiwe, unajua bajeti yetu bado tunataka tupate walimu wa kujitolea Waislamu waje wasomeshe vijana wetu kule na hivi na hivi. Ile profesa akasema alete ile wazo pale. Kaambia jamani, vijana na graduate sasa hivi katika nafasi za walimu, mpaka ajira zitoke inaweza ikachukua miaka 2 mtu akapata ajira. Kuna wazee wetu wamekuja hapa wanatuomba wapate vijana waliomaliza degree ya walimu kwenda kuwasaidia kule. Wenyewe wanachoahidi kwamba kuna nyumba kule za vijijini watawapatia, na mashamba wanaolima watakuwa kilimo, wakivuna kama mahindi wanawaletea, alizeti wanawaletea, yani maisha ya kule. Mjitolee ili kwenda kuwasaidia na kusaidia vijana wako. Karatasi inapita pale kujiandikisha. Karatasi imerudi 0. Hata jina moja halijaandikwa. Wanasemaje? Mimi nimesoma miaka 3 kwa shida hapa, afu nije wakati wanajenga shule, nani aliwatuma wajenge shule kwanza? Wanajenga shule hata wewe una uwezo kuendesha shule bana. Alafu nje kusumbua. Yaani mimi nikae miaka 3 hapa, alafu nikasote tena mwaka mzima kule. Mambo gani haya bana? Maneno yakazagaa. Vijana wa Kiislamu kama nyinyi. Yaani haijamu ikipitikia kwamba kwa nini mimi nisitoe sadaka elimu yangu? Kwa nini nisiende nikasaidiana na hao wazee? Kwa nini nisiende nikasomesha watoto wa Kiislamu? Nimesoma mimi. Kwa hiyo wale waliokwenda kusomesha katika eneo lao wanajitambua. Wanatambua dini yao inataka nini. Lakini sisi Waislamu hatujitambui. Na ndio maana tuko nyuma katika maeneo mengi. Tusisingizie ukoloni. Ukoloni sasa hivi tuna miaka mingapi? 60. Ukoloni tu unaendelea kutuathiri. Miaka 60 tumepata uhuru. Ukiulizwa Muislamu, mbona hamna maendeleo, hamna hospitali? Ukoloni bana, ukoloni. Sasa hoja gani shekhe? Tuseme ukweli tu, hatujitambui. Na wasomi wetu wengi wetu hawajitambui. Kila mtu anasoma kwa ajili ya yeye apate mke mzuri, apate gari ya kutembelea, kisha kazi. Fikra za vijana wengi miongoni mwenu ziko hivyo. Mimi natembea kwenye university nyingi sana. Mimi bwana nimesomeshwa kwa taabu sana. Nataka nitoboe miaka 2 3 tu. Nitoboe. Toboa maana yake nini? Yaani niwe na gari nzuri ya kutembelea kama ya msanii fulani. Mke mzuri, yani watoto wapindishe macho yake akipita. Nyumba nzuri, account imejaa. Yaani fikra za kiselfish. Ukimuuliza kuhusu umma wako hakuna hata kimoja. Nini bwana, mashemashe watakuroga hawa. Shirikiana nao hawa. Wanakupiga tu nani hawa. Chana nao kabisa hao. Weka nao mbali kabisa. Ndio fikra ziko kwa vijana kutojitambua. Sasa unafikiri umma wetu sisi utasimama vipi? Bila wewe kujitambua kwamba wewe ni Muislamu, una responsibility, una majukumu ya kuhudumia dini yako. Kwa mada hii ya kwanza muifikirie vizuri sana. Imewajenga katika masuala ya kutambua umuhimu wa kuwa Muislamu. Kwamba wewe ni Muislamu. Na Muislamu kuna kodi yake unatakiwa uitoe. Kodi ya Uislamu kuitoa ni kuhudumia dini. Mchango wako katika dini. Kwa ndugu zangu vijana, nyinyi ni watu muhimu sana. Nyinyi ambao mko katika vyuo vikuu mnaosoma ndio chachu ya mabadiliko katika jamii tulionayo. Wallahi nawaambia kitu kimoja. Msijali wingi wenu. Nyinyi mlioko hapa uzani wenu ni sawasawa na chuo kikuu cha UDOM chote. Kama mkijitambua. Uislamu hauangalii quantity, unaangalia quality. Narudia tena. Uislamu hauangalii quantity, unaangalia quality. Waliosimamisha Islam sio quantity, walikuwa ni quality.
Maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam waliohama kutoka Maka kwenda Madina hawazidi 90. Wazidi 90. Lakini wasimamisha dola Madina. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hijjatul wadaa ndio anawaaga Waislamu waliokusanyika pale hawazidi 200,000. Ndio Waislamu wote wakati huo yani katika hijjatul wadaa. Lakini hao ni maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watafiti wamefanya utafiti katika majina ya maswahaba waliokuwa na taathira kubwa waliotajwa yani katika vitabu. Wamepatikana maswahaba 2500. 2500 wametajwa katika vita, wametajwa katika nini? Yani hata aliotajwa tu kwa jina la hajafanya kitu kikubwa amewekwa mule ndani. Kwa hiyo wakasemekana hao 2500 ndio wameweka impact ya Uislamu wote. Hao waliobakia wako wapi? Maamuma. Tumeelewana? Maamuma. Kwa hiyo tusijali quantity, tujali quality. Kwa hiyo nyinyi hapa ambao ni wachache katika Waislamu, nafasi yenu ni kubwa katika kusimamisha umma. Tupo minority everywhere. Kweli au sio kweli? Ukienda university zote Tanzania, Waislamu minority. Hapa 3%, pale 5%, pale 5%, pale 10%. Yani university zote minority. Nenda katika shule zote zile za A level sio na nini minority. Nenda kwenye vyuo vya elimu minority. Sawa? Tatu tuanze kutafuta lawama. Tunaonewa, serikali inaminya, tunafanya nini? Tuache hizi nani? Tujinyoshie vidole sisi wenyewe. Sisi tuko pamoja. Sasa minority hii itakapokuwa inajitambua, hatuna haja na watu wengine. Waislamu wengine watakuwa maamuma tu. Watatusikia tunachosema sisi. Umeelewana eh? Lakini krimu hii ndogo ijitambue. Acha kusikitisha ni kwamba hao 5% ambao ndio wako katika vyuo vikuu 90% hawajitambui. Msiba mkubwa tena maradufu. Hao ambao ni minority tena hawajitambui wenyewe. Sasa lengo la vikao kama hivi ni kuamsha hisia zenu na kujua kwamba nyinyi mnadhima mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tatizo la kwanza lilikuwa identification. Tatizo la pili ni thinking. Fikra. Lazima izungumzwe fikra hapa. Qur'ani yetu imejaa masuala ya tafkiri. Aya nyingi zinazungumzia fikra. La'allahum yatafakkarun, ili waweze kufikiri. La'allahum yaqilun, liulil albab. Yani zote zinazungumzia thinking. Thinking ndio inatengeneza character ya mtu. Thinking ndio inatengeneza character ya kwako. Ndio maana nakwambia what your thought ikinge sana na fikra zako, because your thought becomes your world. Kwa fikra zako ndo zinakuwa maneno yako. Watch your world, because your world become your actions. Unachokizungumza ndio kinakuja kuwa vitendo ambavyo unavifanya. Watch your actions, because your actions become your attitude. Chunga sana actions zako, kwa sababu actions zako unazofanya ndio zinakuwa attitude, tabia. Watch your attitude, because your attitude is your character. Chunga sana attitude yako, sababu ndio inakupelekea unakuwa unatambulika kwa tabia hiyo jinsi ulivyo nao. Yote inatokana na nini? Thinking. Na thinking inalishwa na vyanzo vya fahamu, macho, masikio. Sawa eh? Na ndio maana Qur'an imetaja sana samu wal basar wal fuad, na mazingatio. Vitu vitatu hivi ndio vinatengeneza thinking ya mtu. Ukiharibiwa fikra zako kijana wa Kiislamu, wallahi lazima hasara kubwa hiyo. Ndio mifano alikuwa anatoa Sheikh Muhammad ya wanyama na binadamu, yupi sasa kuwa bora zaidi? Fikra zikiharibiwa kusha kazi. Na ndio maadui wa Uislamu wanaangalia jinsi gani wataharibu fikra za vijana wa Kiislamu. Ima kuwatoa kabisa katika Uislamu, wasifikirie kitu chochote, fikra zao zikawa zina shubuhat, kukuletea fikra tata. Kama Mungu yuko bwana, mbona Palestina wanachinjwa, wanachomwa moto? Sawa eh? Fikra tata zinaanza kuingia pale. Kama Mungu yuko, kama unaanza kumhoji Mwenyezi Mungu na uwezo wake na nini na hivi, unaanza kuleta hoja zake. Ndio inaanza fikra hizo. Fikra tata zinaletwa. Shubuhat. Ukishindikana na kuletea shahawati, matamanio, simu za mkononi, wanawake, sio na nini na vitu kama hivyo, mastarehe. Yote hiyo kuharibu thinking yako, inakupelekea kuingia katika shubha
au katika shahwa, katika matamanio. Huu upande mmoja. Upande mwingine kukuletea kuharibu thinking yako katika masala hayo ya dini. Unapenda sana dini wewe, kukuingiza katika shubha ya wanawake sio rahisi. Kukuingiza katika shubha ya tauhidi, kukutoa kwenye tauhidi sio rahisi. Wanakuingiza katika shubha hiyo ya tauhidi, katika shubha hiyo ya dini, unaona wenzako wote makafiri. Wewe ndo Muislamu, wewe na kikundi chako. Sasa mimi na hawa hapa ndio al-firqatu najia, ndio kikundi hichi kilichookoka. Mnakaa mwaka mmoja mnagawanyika tena. Sasa wewe ulikuwa hapa, sasa sisi wale sio, sisi ndio al-firqatu najia. Mpaka mmoja alibakia yeye na mke wake. Sasa mimi na mke wangu na mtoto wangu mmoja ndio firqatu najia. Subhanallah. Unadhani kitu gani hicho? Ni thinking zimeharibiwa. Hazikuanza leo ndugu zangu. Hudhaifa ibn al-Yaman anahadithia, huyu ni secretary, personal secretary wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anazungumzia hadithi muhimu. Vijana muifanyie utafiti hadithi hii. Na siku nyingi sio moja tu. Hudhaifa anasema siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam tumeswali salati al-fajr, akatubonyeza, yani akatuashiria stoki msikitini. Kweli watu wakatoka, tukabaki sisi. Anasema akatupa lecture kuanzia alfajiri mpaka dhuhur, mpaka swala ya adhuhuri. Usiniulize chakula kilikujaje nini, mimi sijui. Wameswali ya dhuhur, kumaliza kuswali, sasa watu wamekaa wanataka kurudi makwao, si ndio? Hawezi kuondoka, wanamwangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, anambia bakini. Watu wakaondoka wakabaki, shekhe piga dhuhur mpaka asr, lecture, mazungumzo. Hajawahusisha maswahaba wote, some of them. Hudhaifa anasema al-asr wameswali, wamemaliza, wamekaa pembeni, wanamwangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, anambia bakini mpaka maghrib. Shekhe anasema siku hiyo ilikuwa ni siku ya mafunzo, kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuhusia, yani dunia itakavyokuwa. Aliweza kuchukua, amechukua, aliweza kukremu, amekremu, aliweza kuandika, ameandika, aliweza kufanya, kila mtu alichukua anachokiweza yeye. Baadhi ya maulama wanasema hadithi nyingi zinazozungumzia akhiri zaman zilizungumzwa siku ile. Hii katika elimu ambayo mnayosoma inaitwa future foresight, istishrafu mustakbal. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam alichagua baadhi ya masahaba wachache ambao ni vichwa. Sawa akaanza kuwaelezea yatakayotokea miaka inayokuja. Zile hadithi zinazozungumzia itafika zama Uislamu utakuwa unapigwa vita kama vile sahani la pilau na hivi na hivi na hivi. Watu wakaulizia tuko wachache tuko wengi, akasema mtakuwa wengi lakini wingi wenu hauna maana yote, ni kama povu. Ilizungumzwa katika kikao kile. Yani hadithi zote zinazozungumzia yatakayotokea baadaye hayakuzungumzwa kwa watu wote, ilizungumzwa kwa watu chache. Sasa nataka kuzungumza kitu gani kuhusu thinking? Ni kwamba alizungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam, akazungumza kwamba zitafika zama watajitokeza vijana ambao watakuwa ni wazuri katika kusoma Qur'ani. Wakisoma Qur'ani unaona Qur'ani yako haina maana yoyote, kwa makhariji alhuruf, kwa sauti nzuri, madhari zao ni madhari za Kiislamu kushinda ya kwako uliokuwa nayo wewe. Akisimama kuswali shekhe, subhanallah, utaona swala yako haina maana yoyote. Ile khushu' anaposwali kwa khushu', akizungumza utapenda maneno yake. Lakini sawa, Qur'ani wanayoisoma haifiki kwenye, inaishia kwenye koo hapo, haiji kwenye kifua. Wanatoka kwenye dini kama upinde unavotoka kwenye mshale. Hawa vijana walizungumzwa katika kikao kile. Walikuja wakatokea katika zama za Ali ibn Abi Talib. Wanafahamika kwa jina la Khawarij. Fikra ziliharibiwa makhawarij. Kwaona Waislamu wenzao kumuona Saidina Ali na wafuasi wake na nani makafir. Kuonyesha jinsi walivyoharibiwa fikra hawa, wamepigana na Ali ibn Abi Talib, wameshindwa katika vita, wametoka, wanarudi katika vijiji vyao, jeshi lile la Khawarij. Wamefika njiani, wamekaa chini ya mti wa tufaha, mti wa matunda.
njaa zinawauma, tunda likaanguka pu, sawa. Mmoja akalichukua pale, anataka kuanza kula, mwingine akamshika mkono. Unafanya nini? Akamwambia nataka nile tunda Sheikh. Akamwambia unajua tunda la nani hili? Unamjua mwenye mti huu ni nani? Hasimjua. Sasa tutakuwa umekula kitu cha haramu hapa. Huu mti sio kwako, tunda limeanguka, lazima upate idhini. Atampata wapi sasa hivi huyo mtu? Kisha inaniuma. Basi acha hapo, kaliacha. Ile tunda hakula. Wakatoka kufika kijiji cha jirani pembeni, wakakaribishwa na Muislamu mmoja nyumbani. Kaona wana njaa, karibuni, kawapa chakula, kawapa kila kitu. Na mke wake alikuwa mjamzito ndo anawahudumia pale. Akasema umetokea hapa? Sasa tumetokea Kufa. Okay. Askheri inshallah. Yule alijitenga kabisa. Akamuuliza, wewe unamjua Ali ibn Abi Talib? Sasa namfahamu. Ibn ammi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mkwe wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, baba wa Hasan na Hussein, sawa, mubashara bil janna. Subhanallah. Adui wao wakasema wewe kafiri kama alivyokuwa kafiri yeye. Wakamwanza mke wake kwanza, wakapasua tumbo lake leo, wakamtoa mimba yani. Hawa ni Waislamu Sheikh, wana vilemba, wana makanzu, wamekataa kula tunda la haramu kule lilianguka, lakini wamehalalisha kupasua tumbo la mama mjamzito, kumuua hata kiumbe aliyoko pale hai, na wakamchinja. Na unajua alikuwa amechinjwa nani? Ni mtoto wa Khabab ibn Arid, mmoja katika maswahaba wakubwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu ni mtoto wake amechinjwa na vijana wa Kiislamu walioharibiwa fikra. Sasa thinking sio kitu kidogo. Unachukuliwa ima huku, ile mainstream unatolewa katika thinking ya Kiislamu ya kujenga Uislamu unaondolewa. Na ndio hii tunaona katika vyuo vikuu sasa hivi vinavyojitokeza. Watu ambao hawataki mkae pamoja, mfanye mambo pamoja, hawako tayari kusameheana katika makosa tunayotofautiana. Thinking hizi ni hovyo kabisa. Sisi tunajinasibisha na salaf saleh, ni jambo zuri sana. Lakini salaf walitofautiana na waliheshimiana. Walitofautiana kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko hai, wametofautiana Mtume amefariki. Siku alifariki Mtume wametofautiana zaidi ya mara 10. Maswahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hawakukasirikiana. Mtume kafa, mwingine anasema hajakufa. Si ndio? Sasa mnajua kisa hicho? Umar anasema hajakufa bwana. Amechukuliwa tu kama anavyochukuliwa sio nani, amepelekwa mbinguni huko. Na atakayesema amekufa na mkata kichwa. Mpaka alipokuja Abu Bakar kusoma na aya akasema basi kama naisikia mara ya kwanza, lakini khilaf tayari. Sisi tumeelewana? Mtume bado hajazikwa, wamekhtalifiana kuhusu masuala ya uongozi. Khawari nani wale Ansar wamekaa pembeni, wanasema sasa hivi tunataka amiri atoke kwetu. Ameenda Umar na Abu Bakar akamwambia watu watawaelewa jamani. Makureisha watawafahamu. Hapana, basi tufanye hivi. Atoke mmoja kwenu, atoke mmoja, itakuwaje nchi na khalifa wawili? Haiwezekani. Hao maswahaba wanazungumza. Mwisho wakakubaliana basi tumpe bai'a Abu Bakar. Lakini kwa wametofautiana. Wametofautiana atazikwa wapi? Sawa. Muhajirin wanasema bwana tunamrudisha Maka kwao walipozaliwa. Ansar wakasema hapa si ndo tumempokea, amekuja hapa, atazikwa hapa. Watu hawaelewani. Akatokea mtu mwenye hadithi akasema mimi nilisikia mitume huzikwa sehemu wanapofia. Pale pale katika chumba cha Aisha ndo atazikwa pale pale. Khilafu ikaondoka. Wametofautiana katika watu wanaokataa kutoa zaka. Baada ya kujua mtume amekufa, Waarabu wote wakasema tulikuwa tunampa zaka zetu, Muhammad amekufa tutoi zaka. Omar akasema nitawapiga hata kama hamjatoa kamba ya ngamia ile. Mimi nitawapiga vita. Abubakar. Omar akasema utawaua Waislamu wenzako Sheikh. Wametamka shahada wale. Asema hata kama wametamka shahada, hawataki kutoa zaka, mimi nawaua. Omar anasema hapana, huwezi kuwaua Waislamu. Hao makhalifa wawili wa Kiislamu wakubwa kabisa. Lakini pamoja na kutofautiana katika zile thinking na kuelewa ile aliyozungumzia Sheikh Muhammad, sawa, al-mafhum wal-mantuq, walikuwa wanaheshimiana. Leo hii tunapozungumza katika zama tulizonazo hivi, kuna vijana tulionao hata ukimsalimia itikii salamu yako. Salamu alaykum, anakuangalia tu hivi. Sababu gani? Wewe kafir. Hataki kusema tu. Ndio thinking zimetufikisha hapo. Kwa hiyo tatizo kubwa ambalo tunatakiwa tudili nalo, thinking, tukiachilia mbali masuala mengine. La mwisho masuala ya leadership, namalizia. Hilo tatizo kubwa. Nyinyi ni viongozi wa mustakabali wa umma. Tuseme ukweli kabisa.
kwamba viongozi sisi, mimi ni mmoja katika viongozi najinasibisha wa Kiislamu, viongozi wa taasisi, tumefeli bila ya nyinyi kuingia kati kuja kutusaidia kwa elimu mliopata. Sawa, umma utakosa mwelekeo. Kwa hiyo unasoma katika fakati ulionayo, weka katika thinking zako kwamba mimi nataka nije kuwa kiongozi wa umma. Haya yanajitokeza katika changamoto, mimi niwe ni sehemu ya kutatua changamoto hizo. Kwa pamoja ndugu zangu vijana, jazakumullahu khair. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.